wanalishwa na kuku. Kwa hiyo hawa wanyama wana represent mataifa mbalimbali, wana represent taaluma mbalimbali. Yeah. Kwa hiyo sisi ndio jukumu letu kama TAGRA kuunganisha dunia, mataifa mbalimbali, taaluma mbalimbali kupitia teknolojia. Kwa hiyo hii ni zawadi kwenu, iwe kama ishara na kumbukumbu kwamba mmekuja TAGRA na majukumu ya TAGRA ni kuunganisha dunia.